Me escucha. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Hapana, jaribu. Tafadhali. How do you say that? Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Mupenga pageni goal zenu huko. Haki ambuki ni mambo kani? Bev, but then una kitu kwanza kwambia. Okay, niambie. Mimi naona wote ku support Manu. Hapana, jaribu. Basi sana ni migi. What is this? Jesus. Niko na wabia. Kuna mambo amfai kuniletea hapa, shabu. Ninatoa Nairobi. Jifunze na mamako. Mamako alikuwa na mitua tani. Mwanaume si mtu wa kupigwa. Akisema nikwenda hivi, na wewe unamfuata. Akisema nikusupport hii, na wewe unasupport. Wewe na wewe. Man U ni timu ya kusupport. They think we are fools. Get ready. Ni mwana mfanya mkono hivi umenii kwa hata uchafu kwa nywele. Oh, kwa nywele. God have mercy upon us. Oya, tunaenda. Gongewa poster. Ah, mzito. Ah, leza. Eh, fiti. So leo ni kwa mlie form ya lunch. Ah, si ndio eh. Kwanza mfanya vitu unaacha siko na form. Ah. Sasa kitu utafanya? Ongeza tu uchoni kule cha kutafuta. Kama kimeumana. Ah, bwangu. Aya. Fiti. Eh, niko fiti. Niki kwa kupika ugali nyama. Ugali nyama? Eh. Kwako. Twende bwana. Eh, mwanzo niko ubaomba. Ah, twende. Kama kitu utafanya. Eh, ongeza sodini nyama ipike kimoja basi. Ile kuna mali. Mzito. Mzito. Ni kwa mzee hata kukate maji, si ndio? Nataka muniombe. I'm going through a lot of problems. Yeah? Ah, Morio. Eh, rada yako bwana umevaa skirt. Sasa nikuulize, matoja zikipanda bei tusipige luku. Wewe acha bana. Ni Jehova. Guy, mwana ni Jehova. Guy. Wewe kijana, kuja. Oh my God. Ndongo, habari yako? Nzuri. Eh, mwalimu wa Kiswahili aliniambia ulianguka mkiani. Hapana. Ulipata ngapi? Niko na 98. Bwana ukupata yote? That's question ask God. Mwalimu wa Kiswahili alisema hiyo iko sawa. Unasomea mwalimu ama unajisomea? Twende kwa ofisi. Mimi ndio nilikuwa naenda kwa ofisi na mwalimu. What is this? The next day. Lemma, simama tu hapo. Simama hapo. Mbona hujataki? Niko nataki. Na mbona hujamaliza? Umeniita before nimalize kutaki. You will learn to do things fast. Unasikia? Mimi niko na. Twende kwa ofisi mwalimu gani? Twende kwa ofisi. Jamani. The next morning. Irongo, I really like the way you're neat. You're one of the cleanest students in the school. Cleanest gani? Wapi socks kijana? Unaangalia mwalimu ama unajingalia? Punda mimi. Twende kwa ofisi. Mwalimu gani? God have mercy on us. Kumekucha. Kama kimeumana. A few moments later. No.
Ah, ni aje bro. Eh, fiti? Eh, mani kona emergency, nataka tu nyokole na tu sonda kurudishia. Oh, kona emergency? Robe tu, eh. Robe? Eh. Sawa basi, si, utanrudishia. Nazima nda kujenga bro. Sawa, nda kujenga hii. Haina noma. Haa. Mbe kuna kusijai kwa mbia. Eh, mina kupenda sana. Eh, na mwambia pia napenda deni. The next day. Wakamwacha akiwa paralyzed. Ni shida ni nyingi, kwani pesa ni nini? Shida ni nyingi, kwani pesa ni nini? Usipigane na mtu na wala kamwe usipigane. Ah, yes boys. Do they think we are fools? Uwe, uko sawa? Sawa. Eh. Arusha basi. Yeye ni mzito bana. Mimi nikutupia kiatu moja moja. Sawa. Hai.
nitoke nayo tu. Nataka kukiangalia vile vile utaona kile.